Jaha minaona tsiundu uona kawata Mbua njia mbwa dezaro wabona mbua Yoti na ferahanyo na sikarina umalani Jaha minaona tsiundu uona kawata Mbua njia mbwa dezaro wabona mbua Kaya hunu hale Kamjari anaye Ababu minamunda Nsonji ale pirio Juma usiano hea Uikari na umana Mbaka mtina atolawa Woi kaya hunu hale Kamjari anaye Ababu minamunda Nsonji ale pirio Juma usiano hea Uikari na umana Mariga umana, turi na ero, tishi ezo wanao Waongwa ibi wao hao zinazanao Mariga umana, turi na ero, tishi ezo wanao Waongwa ibi wao hao Wananzao kwa tuchinda waniparisa Kwa joso ni mao we na bambino uirezi Kutike na haja hao bangwa jori ona rebuma Owenji wananzao kwa tuchinda waniparisa Kwa joso ni mao we na bambino uirezi Kutike na haja hao bangwa jori Tijito wafidia Zamba ontuishia Kinu idaya na erewa Woyinika mtuduwa Ehali sila ondana Ema haba hanguna Enga njo utumia Ndo anjima Woyitijito wafidia Zamba ontuishia Kinu idaya na erewa Woyinika mtuduwa Ehali sila ondana Ema haba hanguna Mariga umato, tuli na ero, tishi ezo wanao Waongwa ibi wao hao zinazanao Mariga umato, tuli na ero, tishi ezo wanao Waongwa ibi wao hao zinazanao Abuna eshi tidi wazabona mbura Akimine msifu wamu ya juwa omahada Titawe medana tia watijo itongari kambali Zitabuna eshi tidi wazabona mbura Akimine msifu wamu ya juwa omahada Titawe medana tia watijo itongari kambali Kavo wa hivi wao, mikala ongu wakazao Nohari msoma nanae, yerifiki eto hisa Ngemini mke ambali, na mwalale mjini Eba oi sikari na umana Vanungavo wa hivi wao, mikala ongu wakazao Nohari msoma nanae, yerifiki eto hisa Ngemini mke ambali, na mwalale mjini Bao isikari na umana Mariga umato Tuli na ero Tishi ezo wanao Waongwa ibi wao Hau zinazanao
Hariga mwanzo tulila ero Zishi ezo wadao Waongwa ibi wao hamu sinazanao Hariga mwanzo Natabilite Yala wa Wananyasi mashababi wazale Mala wa uharumangazi jama jabali Mja Haujimili ya ya manahanyu Heshuhuli ya hae Ya huti ya nahoni Bahi shuhuli ya nanongozi nji Haumusha maleani Na ujuza Eza wakaya Shuhuli Haina Wakati yeuka na fuvu Garantora nisetu arabu ya hebana Wabiri ajabu Ajabu hiyo Karja yobe ya hiyo Shaibi Shangari fungu hawa Tuarabu ya hea mwana Rirame mwanaze ngoma za hae Bayekanu mwana Tuarabu Wanujuliza uwaruka Hei mwana Hei hata inilo Tuarabu Zone zarewe hawa Depite Buisa Mbaba Hemana Oi Namhamadi Bakiri Nazuma Namani Namjomba Hao Mahamadi Yusuf Nakarani Yusuf Wafanyo kaya Emana ekari wandwa masiyu Ware ngazi Wajwa ufungo wana mchi wale yetu arabu Bahi Warinika Elfungu imani jonsho ni maho Mbaba isimaila Weno waho Mama Ismaila Nama Dangwanguri Emana Mutio Realizi Hijana Zama Pesa Koto Arabu Ilolo Fungu Laheze Goma Zaleo Jembana jali washe Mijana za mapesa Ya wali kahadari fungo wanamu Fala nuye nbibisi Nuye nbibisi Mapesa Ala hundu andu za bibi harusi Kwera wajatu Yabo mishia Emana taziru jana Potwara munya Kusidu bada harusi Abo Mwenda ulabani Marjoshe lana mwata maudu Rijerengele kufwela maudu tena Watuku Mwawangu hao haruma zentananta zahe maswa ya komor Njihunrao haruma zentananta zahe shiwanza shaami moza Heri baraka apia umuri mledo rimbu shiriawani Masi uwema ya khairi Nangarjo mto sani heto sa ya kislamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Bwana Ahmed Mimin Yeka yango nishilio Yesoptu ya Uthman Bolero Ketu la wanjema tayeye wa imbuhisi Yaboku wa jambo wa mkana tiza Yende na mane kao Yebarnama chikeno jomja nzani Timpaka bwana Ahmed Mumin Hangalia yesoptu ya Uthman Bolero Mane yende principal Ilawe krasmi Ilia
ya jibiwa nge ya shinde ya muwe barnamaji haukaya ya sotu wio kaitu jisiza haruma yeye wae kwa jombo wanada nga mpikiri hama bwana Ahmed Mumin kuishilia sotu ya hangu waishimi wa marengwe hamade na mnamziju wao karnamle tatahale nga mjompara emamizise ani nde wahezaji jimla wahele chama la orchestra ami mwazar wahubiri unidigwe mwangu haruma ze mimbar gamono watende lwa nimse watu almuallim dana ujulano ni jina la guzi haudungwa ni pet keldi haudungwa ni pet shushu haudungwa ni mwana bawa sufi haudungwa ni mwana shewangu kaf haudungwa ni mwana shewangu kesan haudungwa wajau ni mwana shewangu mwana ortega wasabiki waliwaswi ema kaptanu kozi kaptanu karazi ukaya mwana Ahmed Yusuf woi mru mashuhur haruma le chama la ami mwaza ebonge kabla ya hadise barnamaji nga mjokarazi ni mpare mwana Ahmed Yusuf ya jani mili yeo pandamono meni hangu ya dunga nene mwana mwana mshuahe Said Abbas nana e mwana mwana mshuahe mwalimu wa wasulihu nuseni ili tenuonese tarehi ya mwana Ahmed Yusuf abdo mtara jani mwasulihu nuhamu le haraka Gamonao bana Ahmed Yusuf litengwe majabanu matuo na bana Harris woi al Harris wanu dwana na shwa hewa ili warendai abiora nzimla ya Faransani waje wa muhimi sa ya kimru mzima sha kabla ya usa wansinga jumambia etare ya hai o wanazija na wanashe wangu ikawo kamjani shinyubayansi Ndomnikani mfano wa nyumba ya toli. Nyumba ya toli, nyumba ya washiha haziwezine na mirimili ambao ndeze nguzo na mrimzima ambao ndo mwangu. Uweka ngohe yao gobla wa mali tonchashi. Bahi bwana Ahmed Yusuf harumishiha le chama la orchestra ami mwazar ikao waimba bamzima mengoni mwandu watungaye ami mwazar. Yebonge, yemdu watu ania na yangu timizo watu anyewahe nanga mwaminu kaya umsafora wenda ho ngujo wanilia ya hirimu ya unamji hena na mnajo kaya haukaya wei mlezi mbana Ahmed Yusuf nga unuhuri ya oreje wa makazini haukarka msahale tengwe wa uone o watu kahujua hojue ngujo angalia unumba ya makotea oka dobu ya haku amarka msahale o watu kahujua hojue mwana masedabas kabla ya sawati mojo hule barnama jahe ami mozar hauka yo kamalada yo hulwa ngepo le roha kuwe barnama hauka ya tizamba haunro kaya wanuwa renge aviora nzimla ya Faransani waje wa mtie dahoni bana Ahmed Yusuf ilavi wa amini ranzilele mwezi 20 na sheda ya mwezi wa mashuhuli yani daula rupara wa utu yusibiti ya mwezi 20 na ndaru ya utu kukabana Ahmed Yusuf ya mwezi tanu ya Desembro kutoka ya mrumbaba ya wange rishelewa ya tare 20 na sheda ya mwezi wa Novembro mwazizi lina tanu wachuo ya milanati rangu deze mpingu wa zahayo wandiso hunda na nesemu za wapasa kwa munasaba uo mzawangu mbapanza ikawo nde mbaba walozao wa mjili ya zempule na zempulambe handisa utula zenguo na zile pumbili rakaniyo yade maneka wari wasulia masi uya lewe yanu ya orchestra ami mwazaru warenge pungu jipanda mwana yode mane kawe mamutribu yangu kama mnishiliao ngarite udunga mchibe wa bal ashraf wa bal ya aya ya kula shai in sababa
Shabab. Mashababi na mashababi bati. Mambia nuka wasikuwa lewa yu nukula wali mwenku ya farahuna farahan jadida. Kama nur retroniki ala nadi tuara. Na mtahadwar mwa mashababi. Kaukayanga muharamisho. Na muharamisho tekezo nime. Na muharamisho pawa. Kaukayabwa na Ahmed Yusuf. Ahmed Mumin. Kaukayabwa yuzo zikalo. Samahando sahau kanga mwishao inamna sauti la wawu yeti na sauti ya Othman Bolero ama yende inamna zeala ziliu zealalisha peni neo siku wa leo kabwa na Ahmed Yusuf somwamba nuka woyimba ba mzima mengoni mwa baba wahe ami mozara evongee gamuhalalisho power nana piriho nana paneli sarme kiesi zepezo zwa nenga mzazo siku wa leo yende mane kema kachanu mujibi wa kama mjiundwa neze Bushra al-Khair woi director sedisu sedswali pardon hataha her baraka afya umurimle maisha mema mparano ya tamaniye bibi na bwana harusi watinaudi wazale banati mjisa wanza la hae nechonja ya waisha mshamusa kunashmandele habia ya hempu mitami ulitunuka yaani realishiwe luhaya a Dr. Eklir Zalim ya luhaya wana François Hollande 5000 francs garendele yao neze Bushra al-Khair waja uwa hii al-Harus al-Harus ibwana Ahmed Yusuf hata hae barnama jinu au nambe hata hale bali Ashraf Lil ya litamanie yaani mama Ismail Vatina mniwaza mama swahiba wonti wakajiunra harumwa mji wa ulaya lakini wajiunra wa harumwa mji wa zeuno ujawa mtukuze mashuli yae vatina mniwaza nuwa na hawa wajiunra oi ulaya faransani habia ya hempu mitami ulitunuka ya Anisad Mohamed Chek bana François Hollande 5000 pra Dr. Ikli Ludhalin real chief makatari utipabia nuka bana Ahmed Yusuf poende mzewahi ami mozara mtijoshanga ya kati para mbrumbaye ya jaya hezele chinguli ee shuli ili wakanda jumpara mbae wa Abraham yaani ya je yambe na baharwanu ya wende baharwanu gani jotafitse makati ya jao Ahmed Yusuf shansu litafitse mbae wa Abraham wazima na baharwanu ee kanga mishida uli mamu tribu hangu na mtakate mita uli hangu Oh,